Habari, naitwa JIRIWASONLINE, karibu JIRIWAS Tech TV. Leo tunakwenda kukuletea ni namna gani ambavyo unaweza ukatengeneza dawa nzuri ama tiba nzuri ya kuweza kukutoa chunusi na vitu vingine usoni mwako. Ni rahisi kabisa. Hakikisha unaangalia video hii mwanzo mpaka mwisho ili kuweza kujifunza ni vitu gani muhimu unapaswa kuwa navyo ili kuweza kufanya hili tendo kwa ajili ya kusafisha sura yako. Ni rahisi sana. Hakikisha umesubscribe kwa JIRIWAS Tech TV. Somo tutakwenda kutumia kiazi mbatata, kiazi cha kawaida hiki. Hii ni tangawizi, alafu humu kwenye kikombe ni juice ya limao, yani ni maji ya limao. Alafu kitu kingine hii ni chumvi, hii ni dawa ya mswaki. So ambavyo tutakwenda kuvitumia kwa sasa, chumvi tutaitoa. Tutakwenda kutumia vitu hivi kadhaa kwa ajili ya kuweza kufanya hiyo tiba ama kufanya mkorogo huo ili kuweza kutoa chunusi usoni. Kuwa na maji ya limao ama limao kamili, kuwa na kiazi mbatata kimoja, kuwa na tangawizi na dawa ya mswaki. Kuna collagen au uwe na hii aloes, unaweza ukawa nayo hii dawa ya mswaki ambayo ni herbal. Iwe ni herbal, haina mixi sana. So ukiwa navyo hivi unaweza kufanya hii kitu. Okay, sasa tunakwenda kusaga kimoja kimoja, na baada ya hapo ndipo tutakwenda kuona namna gani ambavyo tutachanganya ili tuweze kupata kitu sahihi. Tumeshamenya kiazi kama unavyo kukiona. Hiki ni kiazi mbatata ambacho tulikuwa nacho, tushakimenya tayari, tunakiweka hapa. Hii ni tangawizi. Hii tangawizi iko na maganda ya juu, so unaweza ukamenya tangawizi nayo. Hii ni tangawizi. Tunaweka hapa. So cha kwanza hapa tuko na kiazi, halafu tuko na tangawizi, kiazi na tangawizi. Tunakwenda kuchanganya. Kwa hiyo tunayo dawa yetu ya mswaki, hii hapa. Hii ni aloes ambayo ni herbal. Tunachukua aloes, tunaweka kiasi cha dawa ya mswaki, kiasi cha dawa ya mswaki, kiasi kidogo tu. Hii dawa ya aloes tunaiona. Tutachukua kitu cha kuweza kusagia, tuchukue grinder kidogo ili tuweze kusaga hii aloe na ni kiazi. Kama unaweza kuona tunasaga kiazi hapa, kiazi mbatata. Hapo tumekwisha saga kiazi kwa kiasi fulani, sio chote kiazi tumekisaga humu. Tunachukua tena hii carrot, inatakiwa tusage carrot iweze kuingia humu ndani. Humu tutasaga carrot. Make sure kwamba kichujio chako unachokitumia wakati unachuja hiki kiazi hiki, so inapaswa kiwe ni chepesi zaidi. Ukiona kama labda kisagio chako kinatoa chenga kubwa zaidi, tumia kukisaga halafu uchuje ili upate huu mchuzi tu wa hiki kiazi, au maji haya yanatoka kwenye hiki kiazi. Okay, twende tukachuje. Sasa hivi tunaenda kusaga kiazi nani tangawizi. Hapa tushasaga tangawizi. Huu ndio muongezeko wa hii tangawizi. Tunaona humu tayari tangawizi.
Baada ya hapo tukisha saga tangawizi, tutachukua, haya ni maji ya limao ambayo tushalikamua, tumepata maji tu ya ile limao. Tutakiwa tuweke kiasi cha yale maji ya limao, alafu tumie kitu chochote kukoroga. So baada ya kisha kukoroga vikisha changanyika vizuri hivi, anza kujipaka asubuhi, kisha changanya, tumia kama mafuta, anza kujipaka kwenye ngozi yako, usoni ama mwilini. Kwa mfano, sugua kwa dakika zisizopungua 4 ama 5, sana sana dakika 5. Sugua mwilini kwa dakika 5. Hivi kutoka kwa machicha haya unayoona, haya ni hii tangawizi kwamba imenisaga vibaya, lakini unaweza ukaisaga ukaichuja ukaifanya ndogo. So ukisha kwa hivyo inakuwa inakubadilisha ngozi inakuwa kumeremeta na inang'aa. Hebu cheki tofauti wa ngozi ya huku na huku. Na dakika 5 alafu ndipo ujitoe sasa. Unaweza kutumia kitambaa kufuta ama ukaoga kabisa. Asante, naitwa JIRIWASONLINE, usikose video ijayo.